lakini sikika ndokwa shida moja sijui mbona watu unafaa una vote on new to aje like unaona nani ana big sense sio ati sijui ni mkali sijui nini kuna mtu anajali kuhusu hiyo ngombe kwanza asi order ni top kusana ni top politician kwanza ni nugu mimi order na kwanza ni mwa kaligi moja asi ni maumbo na maana asi look out for their own interest interest ya asi anaweza kuuza 10 bob bora kuheshua atapata hiyo kitu unasikia sio au msi anasema ma MC yoni kwa hizo ma meeting hizo za unye ma MC wanaongo na 2 million ka grant na ma MP wanaongo na 7 million so anaongo je sindio MCS lazima hiyo BBI ipitishwe kwa hizo ma county assemblies votee so anaongo na mita 7 si ma MC wanaongo na mita 2 hapa zana ingine wanaongo na mita 7 yeah uo nye ikiwa giza sikuna kuja mahali sema ati ma MP uongo na mita wali sema ni 500k wali sema ni 500k corruption iko hii mta uski ya doneza uongo na kitu uvela tu walai nyara ndio mzee hata kutuambia ati 2 billion zinapotea sasa tufanye nini sasa unajua ndio kutinyishtua like zinapotea sawa hakuna mtu amekataa zinapotea wewe ni president kwanza mzee sasa yeah, ni sasa zinapoteanga sasa kati ya sisi na wewe nani ako na nguvu ya kucontrol hiyo shit ni sisi ama ni wewe mzee acha tu niseme mimi nangojea tu amalize next year tu amalize tu inaangalia wasi wote wanaangalia corruption asi tu ni wasi ni wasi uwezi wasi wakupeleka kukuma kulaunda doma juu wasi wakulipwa wapitishe laws zenye make sense jumi ya BBI usiki ai address issue yote ya Kenya kuna ta issue ni address mzee bai kuongeza mzee kuongezea ni utu aji time ya kulipa deni inamaanisha bado kuna deni but nimekupatia more time kuwe na deni e accomplish ni hakuna mtu ina accomplish msi na hii do upotea aje unajua kitu sijaelewa unajua nasema sio yako ilipotea kwa mat na cheki si mimi asio tu wanae kwa mat so wacha nikwambie wasio wamecollude hivi kwanza mimi ina wakivi msi anaweza fund campaign unachiki naanza tu from the start kolome amox mama utafund aje campaign so asio do hivi wanakutana ma business wao sio kiono ko popular ma businessmen aka the cartels kutana na yeye wakishapatana na yeye wanaanza kukuambia oya TikTok patia this and this and this si tunataka tu ukue like yani tuna ukifika huko tunataka uangalie interest zetu most likely what bills zenye zinatufavor na pia matenda kwa committees na zama committees za parliament nini mnatufavor so asi udu hivo angalia tu asi kaa Nairobi governor asi wali spend how much ndaku ni mwini sali spend wealth yaki personal na kaa wali spend personal ndio maana kutia kwanza wali fika kutia kwanza Sabina Chege wali fika wali propose salary increasement imagine yende kipia kwanza chan check uskia adu man nawezi wanyonga mshahara adu na mshahara asa wako overpaid juu asa wako overpaid unajua yende ali advocate salary yongezo na shanga umse county women rep kwanza hiyo women rep yote ni the same tu wote wadoziwe tu mi nilikuwa nasema kwa maoni yangu asa waende asa wadoziwe sio kubaya ati naonea women ama kitu kaa hiyo women mimi sioni wasa kama politician na vice card na vice pants what jina ni politician akisimama ama kiketi bado ni politician what do you wear tu makrook what are hakuna mwenye anaangalia kwanza mimi na salary MP nafaa kuwa miti 60 kwa wizani nayo enda ukaa east place ya kunonea askii salary ya mwalimu ndio inafaa kuwa do mingi asi unafaa kwa maoni yangu asi inafaa kwa at most hiyo kitu ikuwe so wacha nikwambie asi alipo excess asi hiyo nini wanadu ya maana wewe kwa ulikuwa unakuja mtaka kutajirika umeona umeingia job mbaya
mtasio kutajirika. Acha nikwambia tu anafaa ku make do. Yeah, na sio anafaa campaign campaign funding inafaa kuanza kuangaliwa sio unatoa do wapi. Juu jamaa msee unyewe alikuwa ametoa 1B ya ku campaign ya round 2 yake ya election. Unashindwa ulitoa wapi 1B? Ulikuwa ulitoa 1B. Umesema tu ki 1B ukasema ah acha nitoa tu ya campaign. Yeye hapa ningi tu hivyo tu. So hapo kuna kitu hapo kutuambia na hapo anataka kutuambia. Also yuko very powerful na very rich na hizo kwanza hizo story unajua hii story ya 207 ni Catholic gloss unajua tukua na ile like national healing na wasee ku admit unajua kitu ya kwanza uki ili wasee wa admit vitu like wa move forward lazima kukua na wasee wa me admit makosa makosa ya wasee kwanza walikuwa na tateana ndio ama jamaa majamaa inajitaje walikuwa wana try ku nasema walikuwa wana try kufanya majamaa kwanza wasiende Hague wa hiyo story but hakukua na like dialogue ya Kenya ili happen kuna wasi wali lose mafamilia kuna wasi wali lose and nisikia wasi wali lose mama nyumba kuna wali lose vitu mingi wali lose vitu walikuwa nazo man hadi wa leo like ajawai uweza kurudi kurecover so asay to me asay what to me any means za ku maintain power na the best thing ni kura ku make sure kura yako tu ina make a difference asay ni wizi tu iko tu all over the place aski man imta ni kushoto tu kitu kinaona kwa maoni yangu I think tu parliament yote inafaa kupigwa reshuffle alafu utoe waza reshuffle nini aza wote kwa mimi nakwambia Kenya itakuja kuwa fiti hasa wote wenye walikuwa during the moya kwanza hebu angalia msika Kalonzo amekuwa tangu gavas juu tangu 85 hiyo miaka 30 man inaelekea man unashinda sasa ni rada gani tena surely umse ame hapa 85 I think atawe 85 more than 30 sema kwa miaka 35 36 kwani mzee amekuwa kwani mzee ako na miaka ngapi ayo mzee usikika na wazo usikika maana ana 60 something nikielekea kwa 70 ai kama mzee ako 70 ai die sikuchoche sikio mzee akaji mzee wallahi ai si nikidai rangi ya kiatu 67 sina kuambia 67 eh hii mtu inafaa kuwa retire bwana sana fanya bwana angalia asi umza nafanya nini kwa gava in the first place ama ataki snoop tu hapo kwa gava so when the retirement tu relax tu asi ni wazee ushaona msio 67 na kuna nywele iko black askia ni uka kwa 70 unaona nywele yake iko white kabisa ukanipa sasa msi unaona hadi amedai mustache sasa ni kienza ni kipetenda albu angalia ya diraila ndemede mustache eh msi mustache yake itakuwa 67 kwani yako na ukisleki na kwanga na fountain of youth hapo nyuma yake ukisleki una meza die hao kwa 76 albu angalia asi unatumia ile tactic ya Kibaki unacheki Kibaki Kibaki akiingia president alikuwa mzae alikuwa kimzae Kibaki alikuwa mzae lakini ukiangalia poster hiyo election yake ya 22 alikuwa inajitaje hiyo 22 alikuwa nywele yake iko black alikuwa amepiga dye ndio a maintain youthfulness and unlike ki staff lakini in truth hiyo mzee alikuwa hata usimwona in truth mzee alikuwa mzae sana Unze alikuwa mzae. Edu. Ase ni hiyo tu kucheza na perception ya mse. Hadi wataa ni kushuwa ku 60 something. Ay, wataa. Ase ni wazae. Wena kambia tu ase. Ase ni wazae. Ase wa duzi wetu. Mie na 64. Ase ni makuambia wataa ku 64. Lakini unacheki yu kucheza chini. Ase wa duzi wetu. Mse cheza chini. Ase wa duzi wetu. Mela sujura dayo ni ganyi. So anadu. Unajua ndio kutanishtua. Wewe songa watu wengine wafanya nje. Umekwama hapa ndio watu hizi songa. Wewe umekuja na policies zako za kutoka mzalizaliwa lini? 56. Yaani umekuja policies zako za 60s unaleta 2020. Oh ni wewe. Oh ni wewe. Asi wote reserve under Moi. Asi wote hadi kina James Orengo, Madbid, DVD. Asi wote angalia Orengo kwa 70.
Kwani pesa ni tamu aje? Eugene ndio I think kijana hapo na wako. Akachwa ni. Ha ni. Atuoli aidha ko. Ah atuoli ko 70. Ndio anatana kaanga. Abu angalia. Yeye yeah, hata yana card. Oparanya aidha ko 70. Oparanya eh. Before. Azimazai. Ai, azimazai bwana. Azimazai guy. So unaona Abu Ngilu, Ngilu kaja kwa 70 sijui. Ako karibu kuanga 70. 69. Ngilu amekuwa Ngilu amekuwa hiyo mtaa tangu nikuwe mtoi man. Sasa unasikia msa amekaa huko kota kidunini. Tangu nikuwe mtoi. Pongeza yako na doziwa. Rudi mtaa, rudi mtaa. Acha acha ikaambia kina. Yakina inajute. Makomen. Akiambia umse yakina Ruto. Lakini sasa mimi nilicheki ARC2 wasa wanafaa kutake hiyo collective action.